Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Kama ni mara yako ya kwanza kuona hii channel, basi shuka chini ya video na ubonyeze neno subscribe na kengele itakayokuja kando yake ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Recipe ya leo ni special sana. Ni recipe ya baga ambayo mlikuwa mkiulizia sana. Nitakuonyesha jinsi gani utaweza kupika baga ukiwa jikoni kwako kuanzia A to Z na kwa njia rahisi sana. Washangaze wageni, watoto, rafiki na familia. Recipe ya buns tayari niliwawekea kwenye channel. Nitawaachia link kwenye description box, itakupeleka moja kwa moja hadi kwenye video. Na pia nitawaachia link ya Instagram yangu, please nendeni mkanifollow. Na sasa tuanze kutengeneza recipe yetu. Tutaanza na kuku. Kwenye bakuli weka nusu kikombe maziwa ya baridi, nusu kikombe maziwa mala, nusu kijiko kidogo kitunguu saumu ya powder, nusu kijiko kidogo pilipili manga ya powder, nusu kijiko kidogo bizari ya kuku, nusu kijiko kidogo paprika, nusu kijiko kidogo pilipili ya kuasha ya unga, nusu kijiko kidogo chumvi na vijiko viwili vikubwa siki. Changanya kila kitu vizuri. Alafu hapa niko na chicken breast ambayo ni boneless, nimekatakata slices, ni nusu kilo. Nitaweka kuku wangu ndani ya mchanganyiko na nitahakikisha mchanganyiko wote unafinika vizuri kuku. Alafu nitafinika bakuli yangu kwa kutumia plastic wrap, ama unaweza kufunika kwa kutumia sahani ama kitu chochote. Baada ya kufunika vizuri, weka kwenye fridge kama saa moja ama masaa mawili. Baada ya masaa mawili ama saa moja, chukua bakuli yako, weka unga vikombe viwili, nusu kikombe corn flour, nusu kijiko kidogo kitunguu saumu ya unga, nusu kijiko kidogo bizari ya kuku, nusu kijiko kidogo paprika, nusu kijiko kidogo pilipili manga ya unga, nusu kijiko kidogo pilipili ya unga na nusu kijiko kidogo chumvi, na uchanganya kila kitu vizuri. Na sasa ninatoa kuku kutoka kwenye fridge na nafungua kama mnavyoona. Alafu nachukua slice moja ya kuku na naweka kwenye mchanganyiko wa unga. Hakikisha unga unafinika kuku vizuri. Baada ya hapo, natoa kwenye unga na naweka kwenye sahani. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize kuku wote. Baada ya kumaliza, nitachukua nusu kikombe ya maji na nitaweka kwenye mchanganyiko ambao nilikuwa nimewekea kuku. Alafu nitaanza tena kuchukua kuku, nitaweka kwenye mchanganyiko wa maji. Kisha nitatoa na nitaweka tena kwenye unga. Na nitahakikisha kuwa nafinika vizuri na unga kama mnavyoona kwenye video. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize yote. Unatakikana ufinike kuku wako kwenye na unga mara mbili. Baada ya hapo, tutaanza kukaanga kuku wetu. Mafuta hakikisha yako kwenye moto wa katikati, moto usio mkubwa sana, usio mkali sana, kwa sababu kuku wako watachomeka.
Geuza mara kwa mara ili upande zote mbili zipate kala moja ambayo ni golden brown ama kala ambayo utakaopenda mwenyewe, lakini hakikisha isichomeke. Na sasa kama mnavyoona ishapata kala nzuri. Nitatoa kwenye mafuta na niweke kwenye tishu ili tishu iweze kunywa mafuta yote. Na sasa nitaanza kutengeneza sauce ambayo tutakula na baga. Nusu kikombe mayonnaise, nusu kijiko kimoja kikubwa chili sauce, vijiko viwili vikubwa ketchup, vijiko viwili vidogo mustard, na chumvi kidogo. Chumvi weka kidogo sana kwa sababu kila kitu iko na chumvi tayari. Na changanya vizuri mpaka kila kitu ichanganyike na uweke kando. Sasa nitachukua buns zangu ambazo tayari nishawekea recipe yake kwenye channel yetu Mapishi Rahisi. Nitawachia link kwenye description box ambayo itawapeleka moja kwa moja hadi kwenye video ili uweze kuona jinsi gani nilitengeneza. Na sasa nitazipasha moto kama mnavyoona. Kama haupendi sio lazima. Nataka ipate kala kidogo kama mnavyoona. Alafu naanza kutengeneza baga sasa. Naika sauce mwanzo. Baada ya sauce naika salad. Baada ya kuweka salad naika kuku. Alafu naika cheese. Kisha tomato, alafu kitunguu maji. Kisha naika tena sauce kwa juu. Na naika upande wa pili wa mkate kwa juu. Alafu hapa niko na chips ambazo nimezitengeneza. Na baga yako iko tayari. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa, please usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video, share nzako ili uweze kufaidika. Pia ni follow Instagram na Facebook Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.